unaweza kuwa na, kuna wenye wanakuanga na good motive, na kuna mwenye anaweza kupata ukiuni flapa, flapa kifungua live, anasaidia John Paul. So, but, wewe unafanya kitu genuinely, but huyu naye kuna mwingine hapa kando, amechukulia hiyo kitu, kukua, it's like a business to him, kubenefit ya mwenye, si kubenefit mwenye, anakuja anaambia mtu mgonjwa, kweli hata ule mtu anaweza kuwa genuinely ni mgonjwa, yes, but sasa mimi, nimepata kuna followers, nakuja nimepata, ule mtu ni mgonjwa, sini kweli, nini sasa kama mamu, nimeambia ule mtu, siwe ni mgonjwa, yes, na mimi niko na watu, kwa hivyo nitafanya, nitafungua life, nitakusaidia. Ile pesa itapatikana, huu naenda, mimi naenda na 30%, huu wende na don, kama itakuwa 50%, huu wende na 30%, huu kwa 30%, unaget, which is very wrong, na hiyo ni inakosana na watu mingi sana. Nani, Frapa, hebu chukua hii story ya Shepherd kwenye hizo vitu pipes alikuwa nae kwa tu zilikuwa za uongo. Uko sure hakuna daktari wenye walikuwa wanapita huko kwa hizi life wenye walikuwa wameshikania na Shepherd, kwa sababu Shepherd alikuwa na watu wameshikania, nifanyieni hii hospital fulani nitalipa. Mbona watu kama hao usiwe mnakuja wana creator wao na wanatuambia ni uongo, lakini kwa sababu hii ni kitu imeshikiliwa na watu wengi, sisi wenyewe hatuwezi tukaelewa, lakini kuna wengine walikuwa wanajua apart from Shepherd. Sio Shepherd mwenyewe alikuwa anajua. Ndio hivyo nakwambia. Kuna wale watu wanakula hii 30% na hawange kuja kusema. Shepherd alienda akafanywa na nini na Rini Ngugi interview before hata tukuja hapa, before tukuja kumchangia hapa TikTok. Na kuna watu walikuwa wanajua, lakini hawezi wakakuja wakatuambia wacheni huyu mtu ni muongo. Familia yao ilikuwa wapi kuja ituambia ni muongo? Surely uone tunaibiwa haki, ni kama tulikuwa tumefungwa macho hiyo kesi. We can say this, eh? I think the only thing tunaweza conclude ni hivi. Kuchanga ni kurisk. Kuchanga ni kurisk, lakini kuna watu reji. Sisema ni kuhitu, tuitoji. Saa kama saidu kwa natastata, najua hii kitu ni serious. Achani na akina Shepherd, iyo iwanifanya. Unajua kila mtu kiboko wake atapigwa na mga. Lakini nani kata kusaidia baba, atiju tulisaidia Shepherd na ilikuwa mwongo. Sometimes sisi tunakuanga na rusa, shida ni kuna vila tunawapea pesa unatumia visivyo. Kwani kama jengo? Yes. Hapa jengo. Mimi ile kitu naweza sema ni wewe mwenye unachangisha, jiita kama mkutano uulize aje, yes, hii ni pesa ya wenyewe na hii ni pesa nataka kuchangisha, na hii pesa nimesema ni ya hii kusudi, but hiyo kusudi ya mimi unachangisha nayo pesa, is it really genuine? Na kama sio genuine, lawama ni kwako. Kama ni genuine, alhamdulillah. That is very true. I think hiyo kitu inaweza kuhelp for the rest of your life. Because hii nyingine ameniletea hapa. Kama unakula hiyo pesa, lazima maybe in one way or another huyo mgonjwa maybe itafika mahali alemewe na pesa haijatosha. And in your mind you know, kama sijakula hiyo pesa, akia Mungu hiyo pesa ikitosha. Hiyo kitu haitaikuacha. That thing will never leave. Yeah. Lakini hapa mimi najua ukisaidia mtu kuchanga, wachana na familia yake igawe pesa yake yenye imechangwa. Ati msaidieni kuchanga, ondokea pesa, wacha kuguzaguza ile pesa. Wewe ulikuwa unamsaidia kuchanga. Wacha kuguza, unaguza ya kazi gani? They have plan for what they want to do. Si kwanza tena kubabanga ati umewata platform. That is very true, by the way. That is very true. Flapa, sisi tunakuja tunachanga, lakini pale nyuma ya tent, mwenye anachangisha, kuna shia yake. Kwa sababu, kuna watu wengine hapa niwelevu sana wakichangisha, wanaenda wanaongea na yule mtu. Wewe, nikikupeleka platform yangu ina watu, unalichotea kwa kitu, lakini hiyo utasema. Sikibu nimesema.
Mi kuna live sitasema ni nani lako anajua na sitataja mtu hapo. Kuna live nilikuwa unachanga, ukimaliza kuchanga benda umepata mali unataka. Alafu unasikia akisema niongeze 5k sijatokea kazi 5 days. What reason? Ati hatuna sapa. Tumwende mkakule mawe. Mi siwezi toa pesa ingine. As long as mkisema tunatoa 5 million. Na tutoa hiyo 5 million itoshe. Mbona mnaenda tukutafuta na wakihitaji kitu ingine? Mbona mnaongeza na mkisha asema? Hiyo ni kaa kutoka on obvious. Then flapa kuna hawa wengine. Flapa kuna hawa wengine wanachangia kumwajwa. Mtu ya guzaguza ile pesa, wacheni niende huyu mgonjwa nikamnunulie dawa. Wachana na kazi ya familia, wachana na kuguzaguza pesa imechangwa. Hiyo si transfer. Hii ni ingine ameniletea mahali pengine. Hiyo ndio kitu yenye sasa inafanya tujue nyinyi si wa kweli. Wacha kuguza hiyo pesa. Wacha huyo mtu aite watu wao ama watoto wao waambie niendeeni dawa. Unaguza pesa imechangwa ya nini? Alafu mnashinda mkitudanganya wao. Nimetoka hapa nikaenda mpaka briefs fulani nimetumia pesa yangu. Uongo. Unaguza pesa ya nini kama una haja nayo? Na ndio maana utapata utapata aje fulani. Pesa. Mnichangie pesa kwa platform kama hii. Eh? Lakini juu wewe maybe labda target yako ilikuwa 20% of pot imechangwa, utapata huyo mtu itabidi aende kwa platform nyingine tena kuomba zile pesa. Sasa watu waanze kujiuliza aje what happened na huyo mtu tulimuona kwa flapa na tukachanga, sasa sasa hii tena ako hapa, what is really happening? But whatever is really happening is it is because 20% of whatever it was changed ilienda kwa the host. But watu wangekuwa wako jeni kwa barabara unaenda ile pesa huyo umesema ni kambi usaidie umesaidia, you have offered your platform, watu wakuje, kuna watu, kuna followers, you have followed them, wamekubali, wamekubali kushikilia ule mtu umeleta hapo. Why do you still want 20% of gold? Si mtende wema, enda zako. Umepeenda tu platform. Pesa imetoka kwa wale wenye. Umechanga. So, iyo tunamaliza hivo. Sasa kile ingine inakuja. Mimi kama mamu nitaangalia nione. He, kumbe flapa kifungua live na aitishia watu mchango inaingia hapo. Mimi nakuja kama kwa platform kama hii inajikalisha hapo na kusaidia kusema guys tuende nalo, tuende nalo. Next time nafungua kwangu. Watu wanakuja tunaenda nalo. Mimi napokit sana. But tutasemekana hapana huyu mtu tunamwonanga kwa flapa. Huyu mtu mnafikia flapa. So I will drag you down together with me. Hii ni ingine ameniletea mahali pengine. Hiyo ndio kitu inaharibia watu wengi hapa TikTok. Especially